bila kutaja detail. Mheshimiwa Rais, haya mambo ya maandamano ni pigo kubwa. Rais wetu ana mambo kwa kifua, amenyamaza. Lakini nikimuibia tu kidogo, siri kidogo. Kwa sababu ya maandamano, kuna wafanyabiashara jirani zetu walienda mahakamani kwa sababu biashara zao wakati wanapisha magari na nini ziliharibiwa, zikachomwa, wakaenda mahakamani, wameshinda kesi kotini. Deni limerudi kwetu. Sio pesa kidogo, pesa nyingi. Sitaki kutaja, labda rais akitaka kutaja, atataja. Lakini hizo pesa ambazo zime, sasa ni jukumu la rais na sisi sote kulipa, sijui zinaweza jenga mabarabara kilomita ngapi. Lakini mwenyewe atawaeleza. Kwa hivyo fujo ina kile balozi moja alisema, actions have what? Consequences. Kwa hivyo sitaki kusema kupita pale, lakini kusema tu serikali ya William Samoei Ruto iko kufanya kazi kwa kila mtu, na sisi wote tushikane, tumpatie nafasi hiyo na tumunge mkono, so that we can deliver as a nation and as a people. Na tunataka Busia, Bungoma, kuenda paka kule Pokot, kuenda paka Homa Bay, Migori, the counties that border our largest trading partner, Uganda, to benefit fully from the resources of that trade. Mimi nataka niunge Mheshimiwa Gumo mkono, kwa sababu Gumo amezungumzia kuhusu kupambana na ufisadi. Na mimi najua hapo hata Mutata anapenda sana kulenga hapo. Kupambana na nini? Sasa serikali ina tume ambazo zinafanya upelelezi na kuangalia mambo ya ufisadi. Ni vizuri tupeane nafasi kwa zile tume, kama ni DCI, kama ni EACC, wafanye kazi yao. Kama wewe haukufanya kosa, hautakosa usingizi. Lakini kama wewe ulihusika na mambo mengine, basi usingizi utatoroka. Na hatutaki watu watumie ukabila kujikinga. Kwa sababu wakati uchunguzi unaanzwa, mtu anaanza kusema kabila yetu inalimwa, kabila yangu inalengwa. Tafadhali tupeane nafasi mashirika ya serikali yafanye uchunguzi. Kama una hatia, kuna koti. Na kama hauna hatia, koti itakuondoa. Lakini tusijaribu kutumia kabila zetu kama kingo kupigana na ufisadi. Na pesa nyingi zimepotea katika sehemu mbalimbali, katika mashirika, katika serikali kuu, na pia serikali za county government. Na hizi zote ni pesa za umma. Kwa hivyo ni vizuri uchunguzi uelekezwe, tumalize vizuri.